Mimi nauliza watu wa Huseru, munataka tushughulikie katiba kwanza ama uchumi kwanza? Munasema tupange uchumi? Wale tunashindana na wao eti wanatuambia ati wanataka kubadilisha uchumi, wanataka kubadilisha katiba kwanza. Mtu ya kitendawili anasema anataka kubadilisha katiba kwanza, aongeze mamlaka ya rais, aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege. Mimi nauliza nyinyi watu wa Huseru, munataka tupange uchumi ama katiba? Tupange uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange mambo ya kilimo, na tuwaondoe kwa fuliza.